huyu mama vile Waiguru alikuwa na makosa, akatolewa, akarudishwa, huyu mama wamuache amalize miaka yake mitano, watu wakirudi uchaguzi wamewe wataona, watamweka ama ataenda nyumbani, aachwe mpaka miaka mitano. Naomba koti wasaidie huyu mama asiende nyumbani, akae na wale walimweka pale ndio wasome mazuri mabaya kutoka kwa uchaguzi. Hawa MCS wote wanatoka kwa upande wa UDA na Jubilee. Waele, the governor is an independent candidate. So I see it as a malicious case. It's a malicious case for one. Hata kuna one of the MCS amekiri before the Senate kwamba they were given 80,000. Okay. Walipewa pesa ili wamuondoe. So mimi naona ni vitina mingi yuko pale, so Senate paka ichunguse kabisa, ingilie hiyo kesi ndani. Ichunguse yone kama kuna vitina ama ukweli uchulikane kabisa, beyond recognition, beyond reasonable shadow of doubt. Okay. Na ikipatikana kuna makosa aondolewa aende nyumbani. Ikipatikana hana makosa aachiliwa aendelee na tamu yake. Okay. Niko na hili swala kwa kidemokrasia ya Kiafrika. Kuna semenekananga ni kiongozi akitoka kabla mwingi kuje kera ini atakasa. Kipi ya kipatikana makosa kwamba mkata watu wamwe kwa kura atokini. Unajua kulingana na katiba ya Kenya, it's quite clear kwamba even now, right now, we don't have a constitution in place. As Kenya, we know very well, we don't have a constitution. Hii ni makosa ya serikali yetu ya Kenya. Hatuna, right now, we don't have IPC in place. That's what I mean. We don't have IPC in place. Na serikali najua vizuri kwamba sile vacant posts zile sote hata za wale MCS wenye maybe wamekufa, bado hatuna by election. So mimi hata wakimtoa, mimi naona watafuta ile katiba. Kama ni deputy governor na kuchukua, atachukua na uongozi itaendelea kama akona makosa. Lakini waangalie kama akona makosa, wasimtoe ati kwa sababu ya vitina, itakuwa ni mbaya sana. Ya, na hiyo judgment itakuwa ni sawa na Uhuru. Bora judgment ikuwe sawa na Uhuru. Sawa. Mimi ningeomba mama, kwa vile mimi si mkaaji wa Meru, mimi ningeomba mama, unajua midomo ya watu si mizuri, na hii uongozi ni kitu ya kukuja na kuenda. Kwa sababu vile mama watu wengi wanampiga vita, mimi ningeomba aende achane na ile kitu, aende kuangalia familia yake. Alafu pia ningeomba MCA wale pia wao waende nyumbani. Lakini kwa vile wamempeleka hivyo, hii ni mara ya tatu. Mimi ningeomba yule mama, si wa Meru, yule mama awe kama ameresign aende nyumbani. Achana hii kitu, maana yake mambo mengi si mazuri. Ni governor wa wakilishi wa kaunti ya Meru, wananchi wa Meru. Na kwa hivyo kama kuna watu wanafaa watuambie umbaya wa Kawira Mwangaza, ni wananchi wa Meru, CMCS. Na hii kasumba ya kwamba governor akija aingie katika raini ya MCS ama awe under MCS, hiyo kitu inafaa tupiriwe mbali hii Kenya. Manake Kawira Mwangaza alipelekwa pale na wananchi. Hao ndio walienda wakati wa siasa, wakaangalia orodha yote ya waliokuwa wakipigania hiyo nafasi, wakaona huyu ndiye anatufaa. Na kufika hapo hawakuangalia kama ni mwanamke, hawakuangalia kama ni mwanaume, kwa sababu hii Kenya tuko na governor wanawake. Kwa hivyo ya kwamba huyu anapigwa kwa sababu ni mwanamke, hiyo tutupilie mbali. Kuna governor wanawake. Hakuchuguliwa kwa sababu ya zile zinaitwa agenda, hapana. Ni wa Kenya wanaume wamesoma, watu wakaangalia ya kwamba sisi Meru tunaweka huyu mama. Jambo ni moja. Wa Meru wanaume ambao ni MCS, waacha unjinga. Senators, waacha hiyo kasumba ya kuangalia Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza kama kuna isho yake, ni ipelekwe kwa wananchi waliomchagua. Na MCA wajue ya kwamba hata Kawira Mwangaza kama ataanguka, Kawira Mwangaza tutamwambia nenda huko mbungeni tena, wazilisha onja, yote itupiliwe mbali. Kile MCA wanachukulia nafasi ni moja, ya kwamba wapeleke hii hoja ili huyu mama atupiliwe mbali. Kwa hivyo mimi nikiangalia onja yangu ni Kawira Mwangaza endelee kuhudumia wananchi. Wananchi wakiona afai, hana maendeleo, sasa ndio watamtoa, lakini si MCA.